Umekuwa mimi nimekuwa poa. Mhm. Even though nimekuwa tight kidogo. Eh, siku hizi kwanza umekuwa busy. Sijui shida ni gani. Kushikana bwana, unajua lazima tunatafuta bwana. Ni vile life inatupeleka. Si hata unaelewanga. Sijakata lakini hata time yangu kidogo tu sina staili like okay na appreciate juu hata leo umejisacrifice na tuko hapa so okay na kushukuru for that lakini some other times man we si unakaanga sana before tupate hata time yetu unajua kuna kitu moja by the way ndio sababu nimetokezea leo unaona nimesema leo lazima nitokezee kwa ajili yako unaona juu hata kama uli okay nilikukubali siku maanisha ama ushakuwa ma governor ma MP ukishamaliza kampeni yako umewindo watu umepata kura una haja na mse ama what happened hapana usinilinganishe na huko tafadhali leo bwana mimi naona imagine ni wivo juu ai bana okay kuna kitu moja nataka ujue unaona kitu chenye mtu anapenda hata aende mbali na mna gani hicho ni chake unaona lakini hata kama so mimi mia by the way mimi nakuanga na kupenda na siwezi chukua hatua ya kuchukua mtu mwingine by the way nakupenda tu sana that's why nimejisacrifice leo lazima nikuje tu nikutembelee by the way tukue pamoja na wewe at least tukue na time tukue na fun together na ndio sababu unaona nimesema nikupeleke out leo ama niaje nimeshukuru lakini nauliza manager mzima anakuwa tight hadi Saturday surely. Okay, so unajua okay, kazi. Mbona unakuwa fixed sana kama watu wenye wanafanya kazi ya kawaida? Whereas wewe ni mkubwa mahali. Kuna kitu nataka ujue kwanza. Ukiwa GM, kitu ya kwanza, so unajua kwa kawaida. GM anakuanga kila wakati busy. Kila wakati wao ndio wanakuanga wameangaliwa, unaona? So lazima ai lakini man, imagine hadi nikashangaa tangu nikukubali mambo ikakuwa tofauti. Lakini nashukuru. Juu ya leo. Sasa unataka leo tuende wapi? Nilikuwa nataka twende tumetembea kiasi twende tukaumeka kitu nje kiasi by the way nimeka tumekaa long sana bila kukupeleka sana, out unaona sana sana hata mimi hadi nashangaa what's wrong ama ulisota anajua hapa pa kusota kwanza ondoa kuna kitu pia nataka ujue unaona mimi najua kwanza vile umekaa hivi si umekuwa kitembea kwa barabara peke yako imagine all this time unaona hadi ninajiona yatima wa mapenzi mpaka hata wasee wakikuangalia kwa barabara unaona ni kama uko peke yako ni kama uko single eh imagine ninaona kama mimi ni yatima wa mapenzi lakini yatima wa mapenzi lakini wewe sio single mimi si single wewe ni double wewe ni double unasikia kama wanasamanga ate single room confused room hapana wewe ni double room Leo wewe ni dapo ama ni aje? Mimi bae juu niko na wewe hapa. Lazima watambue uko na mtu ama ni aje? Man, si hata unishike vizuri bana. Acha nikuonyeshe. Acha nikushike ndio ieleweke. Si ndio juu sasa wewe nimetembea peke yangu hadi nasahau kushika mse. Badhi nilikuwa nataka kuambia kitu moja. Unaona mimi ile nilikuanga out job nilikuwa na mambo. Mzima anaongoja nani hapa kwa gate na hizo nguo? Ni jamaa huko ndani. Rafiki yangu nilikuwa nimeongoja hapa kidogo. Afanya nini? Anakuja ni rafiki yangu. Okay ni rafiki yako alafu? Nimemngojea akuje. Kuna maji nataka kukujia kidogo. General manager Mzima ndo huyu. Ama kazi yako ni gani? Mbona ulinidanganya? Si kudanganya mimi nakuwa GM. Mbona ulinidanganya? Mimi nakuanga GM. GM wa nani? Ama wa nini? Sababu mimi nilikwambia. Ama hizo abbreviation mimi si kuelewa zinamaanisha nini? Nilikwambia, nilikwambia mimi ni GM. GM wa nini? Yaani gate man. Oh, for God's sake. Atuwe ni nani? Mimi nakuwa gate man. Si nilikwambia mimi ni GM. Mimi nakuwa gate man hapa. Shida yako ni gani? Unajua inatumia ngo kusema nini? Ati GM. Maana ya GM ni nini, babe? General manager. Hapana ni gate man. Gate man, mimi nakuanga gate man, nakuanga gate man. Shida waluya nakuanga gani? Sio shida ya waluya. Shida ya waluya inakuanga gani? Wakati ulipatana nao uliniambia wewe ni nini?
Na si nilikuambia si hata ungefikiria tu mara moja, ungefikiria tu ungefikiria tu kunipeleka out, ndo maana si nilikuambia mimi nilikuambia mimi ni GM, ungefikiria tu mara moja. GM ni kumaanisha nini? GM ni inakuanga gate man. Mimi nakuanga gate man, ndio sababu nilikwambia siku kuficha, mimi nilikwambia ukweli, mimi nakuanga gate man. GM. Wewe unanipandisha askari. Tafadhali babe. Na sitaki kisirani. Umesikia? Hebu nikuulize. Acha kuniuliza. Si ulinidanganya at first. Ngoja kwanza nikuulize. Uliniambia hizo abbreviations zinamaanisha nini? Hapana, sio ulikuwa unajua. Nakuuliza hizo abbreviations uliniambia zinamaanisha nini? Sio ulikuwa unajua. The only term inatumiwanga GM inamaanisha general manager. Lakini ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Nani nikwambie upee cheo kazi yako yenye haina cheo? Sio ni cheo yangu. Mimi nakuanga GM. Mimi nakuanga gate man GM. Ndio sababu nikakwambia siku kuficha, nikakwambia mimi nakuanga GM gate man. Sio sitakangi kudanganya na siku kudanganya. Ati utakangi kudanganya nini? Nikwambie ukweli yenye iko. So yeah? Tafadhali fanya hivi. Sio unaona? Fanya nini? Wewe saa zile tulipatana na wewe nikiwa baada tujapendana. Do this. Kuanzia saa hizi. Tukuanzia saa ngapi? Na hiyo GM yako usiwahi nifuata. Umesikia? Kuanzia saa hii? Saa hizi. Tuko pamoja? Sasa. Acha kuniangalia na huruma. Tufanye hivi. Mimi mshahara wangu yenye nilikuwa nimelipwa miezi 6 yenye imeisha. Mshahara yenye nimelipwa miezi 6 yenye imeisha. Wewe ndio nimekuwa nikipatia hiyo pesa. Alafu unafurahia na hiyo pesa. Sasa unataka nifanye namna gani? Mshahara yako ya miezi 6 ulikuwa na kila siku nimekuwa nikikutumia pesa, ukitoka ukienda shughuli zako unaenda unakutumia pesa. Kwa nini ilikuwa responsibility ya nani? Ilikuwa kazi ya nani? Na si ulikuwa unanipenda wakati huo? Ilikuwa kazi ya nani? Na sasa hebu nikuulize. Why did you lie to me? Mbona ulinidanganya at first? Sikukudanganya, mimi nilikwambia mimi ni GM, gate man. Na mimi nakuanga hapa. Na mimi nimekwambia acha kutumia hizo initials vibaya. GM imaanishi gate man. GM inastahili kumaanisha general manager. Na shida yaluya ndo hiyo. Sasa wewe kitu yenye ulifanya kubwa ni kujipandi, ulijipeleka bedroom ukiwa kitchen. Shida yako ni gani mwanaume by the way? Na sasa nilipitia tu nilipitia njia moja, wewe fanya hivi, tufanye hivi pepo. Na sitaki, tafadhali usiniache. Usiniache. Hivyo tu ulinipenda. Hivyo tu nipende tafadhali, usiniwache. Mimi. Kama mshahara wangu nitakuwa tunakula tunawepa tafadhali. He. Hivyo vile nilikuwa nakutumia nitakuwa nakutumia tu nitakutumia. Mshahara yako kidogo, tafuta kienyeji. Hivyo tu. Tafuta kienyeji akuja kule mshahara yako kidogo. Tuko pamoja? Sasa ingine kwa nani alikuwa anakula? Hey. Sio ndio ulikuwa umekula kula. Ulikuwa unaniunganisha unaniletea kwa mzizi sija. Na ulikuwa unachukua ama ulikuwa unachukua? Sasa hivi umekuja umeona sasa hivi ukimenipata nikiwa hapa, unataka kujua hata ninafanya nini sasa hivi? Wewe tufanya hivi. Simple and clear. Sasa tufanye hivi. We are done. Tufanye hivi. Hapana, na mimi sikuachili. Pesa ya nyumba kura yangu yote lazima urudishe, usikuachili. Narudisha ya nini? Pesa ya nyumba kura lazima urudishe yote. Narudisha. Wait. Pesa miezi 6 yote nimekuwa nikikutumia pesa. Pesa gani? 200 ndo pesa. Hata 200. Nimekuwa nikilipa pesa ngapi? Nimelipa pesa ngapi? Miezi 6 yenye imeisha. 200 ndo pesa. 200 gani? 1200 naweza nunua nini? Mwezi ya kwanza nikakutumia shilingi 250. Mwezi ya pili nikakutumia shilingi 400. Kwa nini nilikuwa natoa nini hiyo 250 nayo? Mwezi ya tatu nikakutumia shilingi 100 ngapi? 600. Yes, nilikuwa na withdraw na nini hizo pesa zenye unashinda kwa kuhesabu. Ngoja kwanza. Mwanaume mzima ni mtu wa kuhesabu 600 kutumia mwanamke. Nipatie shilingi zangu 1800. Yenye nimekupatia kwa miezi 6 yenye imeisha. Shika wendo ukauze hizi viatu. Nipatie. Uza hizi viatu, wendo ukajilipe. Hata kwanza umenunua na pesa yangu hii. Hii umenunua na pesa yangu hii. Hii viatu inatosha pesa yako. Hata hii nguo yenye umevaa umenunua na pesa yangu. Wendo ukanunue. Ukauze uweze kupata pesa zako. Umesikia? Hata hii umenunua na pesa yangu hii. Unajua inatoka pesa ngapi? Una hata adabu. Toa. Nisikuone tena kwa maisha yangu. Kama nataka tuachane, hivi hata ununue pesa ngapi? Acha hata kuniongeleshea. Hivi hata ununue pesa ngapi? Go. Toa mpaka hii. Just go. Mpaka hii unatoa, mpaka hii kingine unatoa.